Chum TV. Furaha kiganjani. Hali halisi ya malaria sasa hivi Zanzibar iko chini ya 1%, ambapo kwa mwaka 2025 hadi sasa tuna takriban ya kesi 5,000, na katika kesi hizi wanaume ndio ambao wanaongoza kwa 72% almost. Lakini pia tukiangalia katika age group tunaona vijana ndio ambao wanaathirika zaidi na ugonjwa huu wa malaria, ambapo kati ya miaka 15 mpaka 29 wanaugua mara 2 zaidi ya age group nyingine such under 5. Mashirikiano katika kuhakikisha kwamba lengo la kuondoa malaria hapa linafanikiwa. Tuko na Wizara ya Kilimo na wizara nyingine tofauti 22 ambazo kazi yao hii tunaita kitaalamu ni multisectoral, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya wajibu wake kuisaidia serikali ya kuondoa malaria. Tumezungumza kwamba malaria ndani ya Zanzibar ina umuhimu sana kuondoka kwa sababu ya utalii wetu ambao utaingiza domestic finances. Hali ya uhalisia ya ulimwengu sasa hivi, kila nchi inatakiwa itafute mechanism ya kujitafutia fedha zake mwenyewe, na sisi nyumbani hapa Mheshimiwa Rais wetu ametengeneza hii sera ya uchumi wa buluu ambao utalii ndio mgongo unaweza kubeba haya mambo. Sasa tunaamini kwamba kila tukiondoa malaria uwekezaji mkubwa utakuja, na uwekezaji mkubwa ukija ndio tutaweza kupata matokeo chanya. Kwa mfano ujenzi wetu wa barabara, miundombinu, kwa kutumia pesa zetu wenyewe ndani, kwa sababu kila nchi sasa hivi inatakiwa ianze kufikiria hivyo. Sasa tumekuwa na mazungumzo na kila mmoja katika hizi sekta ametwikwa majukumu yake ambayo ni lazima yatekeleze. Watu wa mazingira watatusaidia vipi kwa kama mazingira yako salama, kuhakikisha kwamba mbu, lakini si mbu tu, na maradhi mengine ya milipuko yanaweza kuepukika Zanzibar. Haya mambo yakifanyika inavyotakiwa, basi tutaona matokeo bila ya kuweza au ushirikishaji wa sekta ambazo sio za afya katika harakati za kupambana na malaria. Una lengo kuu la kuhakikisha kwamba tunashirikisha sekta mbalimbali katika harakati za kupambana na malaria, kwa sababu tumegundua kwamba chanzo cha malaria hapa Zanzibar kinasababishwa na maeneo mbalimbali, na hususan maeneo ambayo mbu wanazalishwa bila kujua. Kwa mfano maeneo ya ujenzi, maeneo ya kilimo na kadhalika, ambapo kunaweza kuwa na mazalio ya mbu, lakini wale wanaofanya hizo shughuli wanaweza wasio wanaelewa kwamba katika harakati zao za kufanya zile afua wanazalisha maeneo yanayosababisha mbu wa malaria au kuongezeka na maradhi kuongezeka. Na jinsi gani tunaweza tukashirikiana na wadau hawa katika kumaliza malaria hapa Zanzibar, kwa sababu nao tumegundua wana mchango mmoja au zaidi ya mmoja katika kuhakikisha kwamba wanaboresha mazingira, na hasa kuhusiana na mazingira ambayo yanasababisha mbu wazaliane kwa wingi. Vile vile watu kama wa manispaa ambao wanashughulika na mambo ya usafi wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba maeneo yote yako safi, mitaro haituhamishi maji ambayo yanasababisha mbu kuzaliana katika maeneo hayo, na kuendeleza mwendelezo huu wa maradhi ambayo tunaona bado yapo hapa Zanzibar. Na wavuvi wanaokwenda kuvua nje ya Zanzibar. Kwa hiyo sasa tutaona namna ya kujumuisha yale mafunzo ya wizara hayo. Tutaona namna ya kujumuisha hayo mafunzo ya kukabiliana na malaria katika miongozo, matoleo au SOP zetu kwenye Wizara ya Uchumi wa Bluu. Ni pamoja na kuwapa elimu au watu wetu ambao wako kwenye sekta yetu, sawa, ni kuwapa na elimu, au tunaweza hata tukawa tuna mpango wa kuwashajihisha kwenye kupima vimelea vya malaria. Nalia katika idara maalum vikosi vyetu hivi vitano vina vijana wengi. Mna vijana wengi, lakini mna wale makamanda wetu ambao ndio tegemeo la nchi yetu kwa ulinzi na usalama zaidi. Sasa ikiwa watakuwa legelege, watapata malaria, sidhani kwamba ulinzi utaimarika. Lakini wapo tutachukua mafunzo haya effective, tutakwenda kuyafanyia kazi, tutaimprove health za watu wetu wakiwemo katika raia community, na tukiangalia wale wapiganaji wetu wakiwa imara, basi nchi yetu itakuwa stable. Na licha kuwa stable watu, basi uchumi wa nchi nao utaweza ukaimarika, kwa sababu watu wakiwa na afya njema wataweza kuzalisha zaidi, wataweza kushiriki katika shughuli za kimaendeleo,
wataweza kuleta uzalishaji, lakini pia vile vitega uchumi. Kama tunavyojua Zanzibar sasa hivi tunatangaza maeneo huru ya kiuchumi. Wawekezaji wakijua kwamba Zanzibar iko free na malaria, basi wanaweza wakavutika zaidi na wakaja, kwa sababu tunavyojua mara nyingi wawekezaji ni wageni. Wageni ni watu ambao very sensitive kwenye maradhi. Ukiwaambia tu pahala pana maradhi, basi wao ni watu wa kwanza wanaanza kukimbia.